baada ya bifu ambalo lilikolezwa na dada yetu mwenyewe Rushaynah kwa kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unamlenga Hamisa Mobeto na mume wake wa halali kabisa ambaye ni Aziz Ki, Stefan Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya Yanga. Na kilichomuumiza zaidi Hamisa Mobeto mpaka imefikia hatua kwamba hataki kumsamehe dada yetu Rushaynah wa Manara ni baada ya kuandika mambo mengi ambayo yalikuwa yakimdharaulisha mume wa Hamisa Mobeto. Tena cha ajabu na cha kusikitisha, kilichomuumiza zaidi ni baada ya dada yetu Rushaynah kuandika na kuzungumza umbea ambao ulikuwa umevuka mipaka kwa kuweza kusema kwamba Stefan Aziz Ki ameathirika na ukimwi, yani yuko na HIV, ambayo bila shaka nafikiri kwa wadau wengi sana baada ya kuona posti kama hizo na taarifa ambazo zilikuwa tayari zimeshaanikwa wazi kabisa baada ya screenshot ambazo ziliweza kusambaa za Rushaynah akiwa anamsema Stefan Aziz Ki ambaye ni mume wa halali wa Hamisa Mobeto. Na hata kwa taarifa za chini mpaka muda huu na mpaka sasa ni kwamba Hamisa Mobeto hajakunjua roho, licha ya kwamba ameombwa msamaha na hata yale aliweza kuyaandika dada yetu Rushaynah yalikuwa ni mengi sana kwa kujutia kosa lake, na kama yeye mtoto wa Kiislamu basi ameweza kuthubutu kuomba msamaha kwa kugundua kile alichoweza kukifanya hakikuwa sahihi. Kwa hiyo ameweza kuomba msamaha kweli, lakini kwa dada yetu Hamisa ni swala ambalo haliwezekani, na ni bora wangeishia tu kumsema kuhusiana na domo lake ambalo pia lilikuwa likizungumziwa kama sehemu ya mada kwa dada yetu Rushaynah, lakini akavuka mbali na kwenda kwenye upande wa kuathirika na ukimwi, ambapo hapo ndo kumekucha kwa Hamisa Mobeto na kuona kabisa kwamba hastahili kumsamehe na wala hastahili ukaribu wa aina yote baina ya yeye pamoja na dada yetu Rushaynah. Kwa hiyo sasa hivi mgongano na hata pia kilichomo katika nafsi ya Hamisa Mobeto ni chuki iliyoweza kujengwa na dada yetu Rushaynah, na ndio maana kuna baadhi ya mashabiki na wadau wengi sana wametamani kuwapatanisha Rushaynah na Hamisa Mobeto, lakini kumekuwa na kona zimekuwa ni nyingi sana. Yeye ni dada yetu amekuwa akiingia na kutoka, lakini hiyo ni ishara ya wazi kwamba hataki makubaliano, hataki msamaha na hataki chochote kutoka kwa dada yetu Rushaynah, na hataki hata ukaribu wala urafiki, kwa sababu kwa kile alichoweza kukizungumza ni kitendo kizito sana ambacho ni lazima kitamuumiza, tena kwa kipindi ambacho kumekuwa na maneno mengi sana yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni lazima na inamlazimu sana Hamisa Mobeto aweze kupitia wakati mgumu, lakini kitendo cha kumsamehe dada yetu Rushaynah ni swala ambalo tayari limekatazwa katika moyo wa dada yetu Hamisa Mobeto. The best thing, kama kawaida tukutane kwenye comment na ini Hatboy Media.